بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين و سلم تسليما كثيرا aما بعد bعd ya kمحميd مولa سبحانه وتعالى n kuمتكييa رحمة na aماني kpeنزي chetu nuru yetu baraka yetu bwana mtumi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasikilizaji wapendwa wazee wangu munaonisikiza mama zangu dada zangu na mabarobaro wenzangu ikiwa ni fursa nyingine ambayo tumeweza kuipata kuzungumza na nyinyi na tumependa katika wasia wetu waleo tuyaangazie baadhi ya mambo ambayo kwamba wenda yakawa ya yawatatiza katika kule kuyatafautisha kwa sababu ya kule kukurubiana kwake sana kwa namna ambayo aweza mwislamu akawa kwa wakati fulani afanya jambo fulani akidhania ni lile analolifanya kumbe yeye yuko katika lingine ambalo lafanana na hili analolifanya haingelikuwa ni matatizo lau yangelikuwa ni masala ambayo yako mbali na dini ni masala ambayo kwamba hayana hukmu yoyote ambayo kwamba ni mbaya kwa mola subhanahu wataala lakini sababu kubwa ambayo imetubeba tukapenda kuja tuzungumze na wasikizaji wetu watukufu ni kuwa haya mambo ambayo kwamba tunataka kuyaangazia moja ni jambo ambalo kwamba lamridhisha mola subhanahu wataala na iwalipenda wakati lile lingine linalofanana na hili au linalokurubiana na hili mola subhanahu wataala amelikataza na halitaki kwa hiyo twaona kwamba kuna umuhimu sana tuyaangazie masala kama haya asije muislamu akaja akawa afanya lile ambalo kwamba aona mola subhanahu wataala yuwalipenda na yuwalitaka kumbe kinyume chake hayuko katika lile linalomridhisha mola subhanahu wa taala bali yuko katika kile kinyume chake ambalo ni jambo la muudhi mola subhanahu wa taala na mola subhanahu wa taala amelipiga vita na halitake jambo kama lile tukitarajia ya kuwa baada ya kukoma kipindi chetu siku ya leo kila msikilizaji atakuwa ameweza kujua na ameweza kupambanua baina ya haya mambo mawili ambayo kwamba yaweza kumdanganiza mtu asiweze kutofautisha baina ya lile ambalo ni zuri na lile ambalo kwamba si zuri na bila ya kuchukua muda wenu bila shaka kila mmoja tayari amepata ile shauk ya kutaka kujua kweni ni mambo gani haya ambayo hili ni zuri hili ni baya na yamekurubiana kiasi cha kuwa mtu aweza kutatizika akawa afanya lile zuri lakini adhania ni baya au akawa afanya lile baya akidhania kwamba ni zuri na ukiangalia utayapata ni mambo ambayo kwamba katika maisha yetu tuko nayo na yatupitia kila wakati katika maisha yetu ambayo kwamba sisi twaishi nayo ikiwa kwanza kabisa napenda kila msikilizaji aweze kutafautisha baina ya hivi vitu viwili au baina ya hawa watu wawili alfarqu baina albukhli wa au alfarqu baina lbakhil waalmuktasid hivi ni vitu viwili au hawa ni watu wawili ambao kwamba sifa mbili hizi sifa ya ubakhili sifa ya mtu ambaye kwamba ajua kuyapanga mambo yake na kuyapangilia vizuri ukija ukitazama utaona sifa ya ubakhili ni sifa mbaya sana sifa ambayo kwamba mola subhanahu wataala haipendi mola subhanahu wa taala anaichukia na ndio utaona si aya moja si aya mbili sio ukija kwa upande wa ahadithi za bwana mtumi muhammad sallallahu llahu alaihi wa alihi wasallam utaona si mara moja si mara mbili namna kunavokemewa kwa ukali na uislamu kuhusiana na muislamu kuwa mtu ambaye ni bakhili lakini ukirudi ukiangalia kwa wakati huo huo wauona uislamu wahimiza sana mtu awe ni muktaswit ajue namna ya kupangilia mipango yake ya maisha ajue namna ya kupangilia eh, mapeni yake anayoyapata ajue namna ya kupangilia vitu vyake vya nyumbani anavyovimiliki ajue namna ya kupangilia kila ambacho kwamba kimemzunguka uislamu wamtaka mwislamu awe namna hini lakini kabla ya kuingia kwanza tutofautishe ilikuwa tuje kwenye kweni ubakhili nini au ubakhili ni nani kisha tuje huyu ambaye kwamba twasema ni mwenye kupanga mambo ni nani ukiingia kwa wanavyoni wetu watukufu katika kumzungumzia bakhili au ubakhili wametafautiana katika taarifati nyingi lakini mimi katika zote nimekuja na moja ambayo wanatuambia wanavyoni wetu watukufu ya kuwa albakhilu huwa ma yamnau ma yajibu wa mayambahi badhluhu bakhili wanasema ni yule ambaye kwamba yamnau mayajibu kile ambacho kwamba kimepasa kile ambacho kwamba ni wajibu kwake yeye yeye hawajibiki nacho hatoi kuwajibika na kitu kama kile wala hawajibiki na yale ambayo kwamba yatakikana maanayake hata kama si yale aliyowajibishiwa lakini yatakikana kuyafanya mambo kama yale na kujitolea katika mambo kama yale basi ukitaka kujua kwamba mtu huyu ni bakhili utamjua kwa kumwangalia hizi sifa je kuna mambo huyu ambayo kwamba ni wajibu wake ayafanye leo uh, watu majumbani kwao wanawake zao leo watu wana watoto wamezaa leo watu pengine wana wazazi ambao kwamba wako hai na wawaangalia wao zote hizi ni mambo ambayo kwamba ni wajibu ya wajibu yamekuzunguka wewe na ya kuangalia wewe alhamdulillah na mola subhanahu wataala haja kunyima lakini tukaona mkeo nyumbani namna anavodhalilika hapati wajibu wake kama inavyotakiwa na sheria watoto wapo kama kwamba hawana mzazi na mzazi wao ni wewe na mimi tuko na afya zetu twaendelea na harakati zetu tumewatupa tumeyaacha majukumu yote ambayo kwamba ni ya nyumba zetu kuyafanya mtu kama huyu moja kwa moja iwatupeleka katika sura na iwatupeleka katika picha ya kumfahamu ya kuwa ile sifa ambayo kwamba huwa twaisikia kila siku kuna watu ni mabakili basi huyu naye ni mmoja katika hao mabakhili au huyu ndiye huyo bakili ambaye kwamba twamtafuta kila siku bali na yale ambayo kwamba yatakiwa katika maisha yako wewe kuyafanya na ikawamola subhanahu wa taala amekupa uwezo wa kuyafanya lakini huonekani kuyafanya basi wanavyoni watuambia mtu kama huyu ndio mtu ambaye kwamba tutasema ana sifa ya ubakhili kwa hiyo tumeweza kumfahamu japo kwa ufupi ni nani bakhili ama tukirudi upande wa pili muktasid naye ni nani vile vile wanavyoni wetu watukufu wamemzungumzia wakatwambia muktasid ni almuttazinu fi amalihi wlmusayiru lahu bila ifratin wala tafrit wataka kumjua muktasid mtu ambaye kwamba sifa yake yapendwa na mola subhanahu wataala na mola ahimiza watu wawe na sifa hini ni yule ambaye kwamba mambo yake anayoyafanya anayaweka katika mizan anayapima haamki tu akawa aona watu wameelekea huko na yeye aelekea huko huko alikuelekea watu kwanza huketi akapima lau mimi naelekea huku wanakuelekea watu mwisho natija yake itakuwa nini akipata kuna natija ambayo kwamba ni mzuri kwake yeye natija ambayo kwamba ni mzuri kwa familia yake inayomzunguka na maisha yake yote muktasid ni yule ambaye kwamba harudi nyuma utaona na ye ameelekea njia kama hiyo lakini baada ya nini baada ya kupima baada ya kuweka jambo lile katika mizani kisha na akawa anapolipeleka jambo kama lile hulipeleka hazidishi kupita kiasi kinachotakiwa wala hapunguzi kwa kile kiasi kinachotakiwa hakuna ifrat wala hakuna tafrit yaweka mambo sawa sawa katika kile kile kipimo ambacho kwamba amba chatakiwa bila tafrit wala ifrat huyu ndiyo mtu ambaye kwamba apendwa na mola subhanahu wataala na ndiyo mwenye hii sifa ambayo tumesema ni ya ama kuonyesha tu ile sura maanake dalili nyingi lakini ni kama kuonyesha tu ile sura ni namna gani ubakhili umechukiwa na uislamu na amba amba ni namna gani mtu ambaye kwamba ni muktasid au iktisad ni jambo ambalo kwamba lapendwa na uislamu na lahimizwa na uislamu yatutosha tu aya moja ambayo kwamba imekwenda ikazikusanya hizi sifa zote mbili bada audhu billahi minash shaitani rajim bismillahi rahmani rahim mola atwambia katika lquran lkarim wala tajal yadaka ila unui hichi ni kipande cha kwanza cha aya ambacho kilikuwa chatuzungumzia uovu wa ubakhiri usende ukaufanye mkono wako ni kama kwamba umefungwa hautaharak kwa namna yoyote wewe mkono ule kuonyesha kwamba nao ni mkono mm -mm. wa toa mola subhanahu wataala asema mimi simpendi muislamu mwenye sifa kama hini mwenye mkono ambao kwamba umefungwa mkono wake hauonekani kabisa katika mikono ya wale ambao kwamba iko chini manake umesifiwa mkono wa juu na bwana mtumi alyadu lulya khairun min alyadi sufla mtume akitwambia mkono wa juu ni bora zaidi kuliko mkono wa chini kisha akatushereheshea bwana mtume muhammad sallla al wasalam akisema mkono wa juu ni ule ambao kwamba amba unapatiana na mkono wa chini ni ule ambao kwamba amba unapokea lakini maal asaf kuna watu mikono yao wao toka waumbwe huwa iko chini tu yani kila siku wapewe wao hakuna siku na yeye anainusha mkono wake ukawa juu akawa anampatia ndugu yake mwislamu mwenye tabu au anawapatia hata tusiseme kutoka nje kwanza eh? fabda bimantaulu wale familia yako wenyewe hawajakuona na mkono wa juu Mungu asema wala tajal yadakamalulata ila -mm. mkono wako usiufanye namna hiyo sifa haimpendezi mungu ni sifa haimfurahishi mola subhanahu wa taala naye bwana mtume muhammad sallallahu alayhi wa wa sallam akituuliza swali ambalo kwamba jawabu liko hapo hapo jamanini ayu dhain adwau minalbukhli hivi kuna maradhi ambayo kwamba ni mabaya zaidi duniani kushinda ubakhili yani yaweza kuwa watu kila siku wenda mbio ngalia ikiwa ni serikali ikiwa ni zile dola ambazo kwamba pia zasimamiwa na waislamu kwende mbio kila siku kuna siku ya ukimwi tayaona yale maradhi makubwa makubwa karibu yote yana masiku maalumu ambayo kwamba huwa yaadhimishwa katika ulimwengu leo ni siku ya ukimwi duniani lakini sisi kama waislamu tulikuwa twatakikana tuwe na siku ambayo kwamba nayo twaikumbuka na kuiadhimisha ya maradhi makubwa zaidi ambayo kwamba bwana mtume ametuuliza kututafutia jawabu je jamani kuna maradhi ambayo kwamba ni makubwa zaidi duniani kushinda ubakhidi lakini malasaf hakuna siku kama hini lakini ni maradhi ambayo kwamba ni mabaya na yametawali katika baadhi ya waislamu ambayo ni sifa haimridhishi mola subhanahu wataala hiyo hakuna yani ndio jawabu lake hakuna katika ulimwengu maradhi ambayo kwamba ni mabaya zaidi maradhi hawa yakawa yameshinda ubakhili kwa hiyo ni afadhali wewe mwombe mola subhanahu wataala japokuwa hakuna ambayo kwamba yuko tayari na hili lakini ikiwa basi wewe hunabudi upatwe na maradhi basi yeni ni afadhali umwombe mola akupatia ukimwi ni afadhali umwombe mola akupatie hizo ebola na nani na nani hao lakini asikupatie maradhi ya ubakhili kwa sababu tuzungumzeni kule kuliko wazi mwenye maradhi ya ukimwi haimaanishi aliye na ukimwi ni mtu wa motoni bali kuna watu yale maradhi wao yatakuwa ni sababu haswa ya kuingiza peponi penginetaawashuauii e, naweza kuwa ni sababu kubwa tena ya kumfanya mtu kwa sababu si kila anayepatwa maradhi kama yale jamani amekwenda akayatafuta kwa zile njia ambazo kwamba twazifikiria sisi kila mmoja hukaa basi hawezi mtu akapata maradhi haya ila maradhi haya amekwenda kuyatafuta kwa njia ambazo kwamba hazimridhishi mola subhanahu wataala wala si kweli kuna mume ukaa nyumbani mwenyewe maskini ametulia mkewe akenda karandaranda nao sasa madhambi ya ule mume ni au kinyume chake mkeo mashallah mzuri ameketi nyumbani akikusubiri wewe mume wako we umekwenda umerandaranda umemletea mwanamke kama yule au mume kama yule akafanya subra mpaka ikafika wakati wake wa kuondoka kwa nini maradhi kama yale yasiweze kumsababishia yeye kuingia katika pepo kwa hiyo pamoja na kuwa kila mmoja aona ndio hakika ni maradhi ambayo kwamba ni mabaya wala hakuna muislamu ayaombaye wala asiokuwa muislamu ndio maana utaona ile watu wa, kila siku watafuta namna ya kuweza kupigana na maradhi kama hayo kwa sababu wajua ni maradhi ambayo kwamba ni mabaya na ni maovu lakini sisi kama waislamu twasema ni afadhali muislamu kushikwa na hayo kuliko muislamu kuonjwa na maradhi ya ubakhili kwa sababu maradhi ya ubakhili moja kwa moja ni kwamba ni tatizo hili na ni gonjwa ambalo kwamba la kusukuma moja kwa moja mpaka katika moto wa jahannam kwa hiyo ule ukimwi wako wewe basi ni kukosa raha tu katika masiku machache tu ya hapa duniani nyumba ambayo kwamba haina kudumu nyumba ambayo kwamba karibuni itamalizika siku ukija ukiondoka basi wewe na maradhi hayo mumemalizana wala hakuna mtu ambaye kwamba ataondoka duniani afariki unaokimwi na afufuliwe siku ya kiama bado anaokimwi lakini ukiondoka duniani ni bahili wewe utafufuliwa siku ya kiama wajulikana kwamba wewe bado mabaya, Zahidi, ni bahil maradhi mabaya zaidi ni kwa hiyo bwana mtumi alaihi wasallam kitwambia ayu dhain adhwau min albukhli na haya hizi dalili mbili za tutosha sisi kuona kwamba haya ni maradhi mabaya maradhi ambayo kwamba mola subhanahu wataala amechukia mola subhanahu wa taala hayapendi kipande cha kumalizia aya ya kwanza niliyoisoma ndiyo chaja katika kuelezea ubora na namna Mungu subhanahu wa taala anavyopenda mtu kuwa na mizani katika mambo yake anayoyafanya mwenyezimngu akatwambia wala tabsutha kullal lbasti fatakuda maluman mahsura kama namna ilivyokuwa mola subhanahu wataala kipande cha kwanza alikuwa akemea vikali mtu kuwa na mkono ambao kwamba si wa juu mkono ambao kwamba haupeani vile vile mola subhanahu wa taala hataki hu mkono wako wa juu unapouinusha kuwa watoa wapatiana uwe umeunyosha kula lbast umeunyosha kabisa wewe basi hata kama yani ulicho nacho ni shilingi mia na hiyo mia umekwenda kuipea na yote wakati ukirudi nyumbani kule kuna mambo ambayo kwamba yalikuwa ya kusubiri wewe ya wajibu yamekuwa hayawezi kutekelezeka na lau ungelikuwa katika ile mia umetoa angalau ishirini thamanini zingelikwenda zikafanya jambo pale nyumbani kwa hiyo akataka mola subhanahu wataala pamoja na kwamba uwe na mkono wa juu na wakati wa toa usitoe basi mpaka ukamaliza la toa kwa kipimo ndio hio kuwa na mizani ya kupanga ni namna gani nilicho nacho mimi ni hichi na natakaniwa nikitumie vipi watu wangu wa nyumbani watafaidikana kipi waislamu ndugi zangu walioko nje katika hichi nacho nao pia watafaidikanacho kwa njia gani bila ya kurudi yakawa niliyoyatumia kwa waislamu nje na kile nilichokitumia kwa familia yangu ndani hakikuniharibia nidhamu yangu ya maisha ambayo kwamba naishi nayo kila siku nimetoa lakini katika kutoa sio nyumbani sio nje kutoa kule hakukuniharibia mipangilio yangu ya maisha yangu nayo lakini njoo uone baadhi ya watu katika hili jambo kuna watu utaona ukimwona sehemu za nje hakuna mtu sahihi kama yeye yaani jina lake nje limeenea na limesambaa bana huyu mtu mashaallah mtoaji wa hali ya juu hakupiti bana ukiwa na problemu yoyote muone wewe lakini kumbe ukirudi nyumbani watu wake maskini tabu tupu yani yeye kila siku katika nyumba yake hatekelezi zile wajibati zake lakini muulize yeye akitoka nje uislamu asema huyu hajakuwa muktasid yani hajaweza kujua kuyapima yale mambo yake na kuweka katika mizani kisasa kwa nini awe iwatoa nje na sifa zake zimeenea nje zaidi kisha nyumbani kwake kwateketea na vile vile pia kinyume chake watu wake wa nyumbani mashallah wananemeka kwa kila sampuli ya nema lakini na yeye kwa waislamu wenzake walioko nje pia vile vile haonekani maanake pia akitoka huku nje kila siku yeye ni mtu hana pia vile vile huyu ni mtu hajaweza ama hatuwezi kumwita kwamba ni muktasid kwa sababu mambo yake na mipangilio yake ya maisha hajaweza kuipangilia kwa ile namna ambayo yatakiwa sasa twaja kujaribu kuziangalia hizi sifa mbili kwa namna zinavyofasiriwa na watu pahali tunapokosea hapo hizi sifa mbili watu huja wakazifasiri kimakosa au yeye yule ye, mtu ambaye kwamba yuko katika kuzifanya hizi sifa mbili yeye mwenyewe huja akatatizika yani kuna wakati yeye afanya ubakhili lakini adhania yuko katika sifa hii ya iktisadi na kuna wakati ni muktasid na adhania kwamba yeye ni bakhili leo ntapiga mifano mfano ya majumbani kwetu na wake zetu labda alafu nitakuja nipige mfano wa huko sehemu wake zetu mola subhanahu wa taala awaongoze wao atuongoze na sisi katika haya maisha ambayo kwamba twaishi nao na atujalie yale mambo ambayo kwamba ni ndani na yamefichwa na zile kuta za majumba yetu yawe yatakuwa yamebakia pale pale ndani na yamefichika na zile kuta za majumba yetu lakini baadhi sitosema wote itakuwa nakosea na kwa sababu hata sifa hii hii kwa upande wa wanaume pia tunao baadhi lakini nataka nipige kwa sababu mara nyingi hutokea upande wa wanawake mume wake atakuwa awajibika na yale mambo ambayo kwamba yamemlazimu pale nyumbani nayawezekana mola subhanahu wataala hakumpa kipato ambacho kwamba ni kikubwa cha kuweza ku kutosheleza au kumtosheleza mke wake kwa kila ile namna ambayo kwamba atakuwa iwaihitajia lakini masha allah akawa ni mume ajitahidi zile wajibat ambazo kwamba ajua yeye kutoka akimwoa mke nimewajibishiwa hichi na hichi na hichi na hichi akawa apigana navyo naiwavitekeleza kwa uzuri lakini waweza kwenda ukamwona bado mke wake wamtangazia nje ya kuwa mimi mume wangu ni bakhili yule mimi namvumilia tu lakini njiwe ule mume wangu Ehe, vipi mume wako amekuwa nijiwe mimi sijawahi kumwambia aninunulie ice cream hata siku moja na akaja na ice cream nyumbani yani angalia kile kipimo namna kilivyokuwa chapimwa kimakosa yale mambo ambayo kwambani ya wajibu naam tumezungumza kama mwenyezimngu amekupatia uwezo mfurahishe mkeo yeye ndiyo mwenzako ambaye kwamba mko naye mwashauriana na mwatengeneza maisha pamoja na yeye kwa hiyo chochote ambacho kwamba mungu amekuruzuku nacho na una uwezo wa kumfurahisha nacho mfurahishe nacho lakini sasa twaja wakati mwingine na sisi huenda tukafasirika makosa kwa kuwa mimi nimetumwa mwanamke wangu akanambia sasa nimetamani ice cream huu. basi ukirudi kutoka huko endako na mimi nlete cream lakini nikikiangalia kile kile nacho ni kitu ambacho kwamba katika mipangilio nilivyokipangilia chatosheleza zile wajibati tu za pale nyumbani lau mimi ntatoa tu kichache pale niseme ntakifanyia jambo lingine ambalo la kufurahisha tu nafsi na kufurahisha tu moyo pengine yale ya wajibu sasa huyu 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 hatufai kusema ni mume mume kama mume kama apangilie yale mambo hataki kuharibike kwa sababu leo ni mke huyu huyu ambaye kwamba lau nitamridhisha nimlete kile anachotamani kisha turudi tuwe tumepungukiwa na zile wajibati wa za nyumbani leo mtoto amekuwa ni mgonjwa na hakuna senti za kwenda kumpelekea hospitali ni mke huyu huyu atakayerudi anaambie sasa ni mgonjwa tumfanye nini na wewe ndio babake sasa tutamwacha hapa afe lakini asahau ya kuwa yeye ndiye ambaye kwamba mimi guu ndani ya nyumba ila kuna kitu ametamani yuakihitajia mwanamke kama huyu na ni kitu tu ile roho yake na kwa kuwa na mimi sipendi kumuudhi ikawa kila nikitoka namsikiza kwa kile ambacho kwamba amba wakihitajia na wajibati huku zikifika ule wakati kutekelezwa zenda zatupita sasa wakati kama hunu utaona wanawake kama wale huenda wakawafasiri waume zao yakuwa ni wagumu na wala wallahi waume kama wale hawaja kuwa wagumu ao wao ila ni ile hali ambayo kwamba mola subhanahu wataala amewaweka na wao katika kuyapanga yale mambo yao yasende kuharibika lakini sasa walikuwa ni nani ambayo kwamba wafasiri kwamba wao ni mabakhili nafkiri tumetangulia tukaeleza kwa hiyo nafikiri kwa hii e, tafsili ambayo kwamba kwa ni ndogo tulioieleza sasa tutaweza kupambanua baina ya mtu ambaye kwamba ni bakhili na baina ya mtu ambaye kwamba yeye apangilia mambo yake ama tukenda upande wa nje ntapiga mfano ambao kwamba mimi binafsi niliwahi kukumbana nao nje na nikaambiwa maneno mazito siku moja nakumbuka nimetoka nimekwenda mahali pa duka ilikuwa nanunua kitu ambacho nimefuata pale kuna bwana akanifuata ataka na yeye nimpatie chochote ameona hali siha na mimi ikawa katika lile duka nimetoa shilingi elfu moja nimenunua ile bidhaa yangu kwa hiyo kipindi ambacho kwamba huyu bwana amekuja amekuja na zile naregeshewa ile chenji yangu kwa hiyo zimehesabiwa zile noti za miamia kwa hiyo bila shaka zaonekana kwa namna ambayo kwamba kwa amba ni kubwa nikapewa na ye akaja akanieleza ile shida yake katika ile elfu nikachukua shilingi mia nikampa basi sikupokea maneno ambayo kwamba ni mazuri wallahi ya kufurahisha maanake kihisabu alikuwa ule bwana ni kuwa hakuona mtu bakhili kama mimi anaambia maalim pesa zote hizo bana wanipatia mia <laughs> yani kwa upande mwingine ni jambo la kuchekesha na vile vile ni jambo sasa we wajiuliza kwani wenihaswa katika ile elfu ilikuwa huyu ni mkadirie pesa ngapi sababu na mimi si kwamba nimetoa elfu na nyumbani nna milioni mi mmetoa elfu na labda pengine hajui katika harakati zangu labda ninabakia na hiyo hiyo elfu kule na, na, na mke kule nao watoto sasa mimi kumpatia mia ni kwamba najaribu kupangilia kwamba kukiwa kuna mambo mingine huko mbele yasiniharibikie lakini kwa safsiri yake ni kama kwamba mimi katika elfu angalau basi ningegawanya nusu nikachukua mia tano nikampa yeye na mimi nikabakia na kile kitakachobakia pengine huko mbele nda na mwingine ambaye kwamba ni mfano wake na yeye eh, pia nikimpatia kilichobakia sasa mimi nitakuwa ni mtu gani sasa yeye ataka kuniingiza katika sifa ambayo kwamba mola subhanahu wataala sasa haipendi yeye ataka kunifanya mimi ni bakhili wakati mimi kule kufanya lile ambalo kwamba alitaka yeye singelikuwa nimeweza kuyapanga mambo na kuweza kuyapima kwa hiyo ndio ingelikuwa sasa namchukiza mola subhanahu wa taala kwa nini kuchukua mapeni yote ukamsaidia nayo mtu kisha ukarudi wewe ikawawahangaisha watu wako wa nyumbani au wewe mwenyewe nafsi yako ikawa wajihangaisha kwa hiyo utaona hivi ndio vipimo ambavyo kwamba watu wengi tuko navyo kuweza kujua kutafautisha huyu ni bakhili au huyu ni muktasid anayepangilia mambo leo ahesabiwa kama kwamba ni mtu ambaye kwamba ameufunga mkono wake na mkono wake hauwaenei wale watu ambao kwamba wahitajika kuenezewa mkono kama ule kwa hiyo hili ni jambo la kwanza au haya ni mambo mawili ya kwanza ambayo kwamba utaona wengi twashindwa kuweza kuyatofautisha kwa sababu labda ya kule kutoweza kuyajua na nataraji labda kwa hichi kiasi kidogo ambacho kwamba tumeaeleza pengine kutoka hapa kila mmoja ataweza kuyatofautisha ama tukiingia katika mambo mengine ambayo kwamba vile vile ni mfano haya yaliyotangulia na yawatatiza watu wengi ni alfarqu baina shajaa adami auf alfarqu baina lshajaa wa adami lkhauf ni ipi tofauti baina ya ushujaha na kukosa hofu hizi ni sifa mbili vile vile ukizitazama utaziona sifa moja mola aipenda na sifa nyingine mola haipendi lakini tunyamaze hapa Pugieshe kipaza sauti studio azo kisha turuji nazo tuziangalie hizi sifa mbili ni ipi ipendwayo na mola ni ipi isiyopendwa na mola watu washindwa vipi kuzitofautisha sifa mbili kama hizi